shall ever be. How marvelous, how wonderful is my Savior's love for me. That's why we're singing, how marvelous, how wonderful in my soul shall ever be. Oh, how marvelous, how wonderful is my soul. One more time, all over this place. Lift up your voice and confess. That's why we're singing, how marvelous, how wonderful in my soul shall ever be. Singing, how marvelous, how wonderful apewe sifa. Unafilingije? Unafilingi poa? Bwana Yesu asifiwe. Ningemwita mbili senti kidogo, tuimbe nyimbo mbili, tuimbe nyimbo za Kiafrika mbili, alafu Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako ni vizuri kusherehekea 2018 inaisha. Kama kuna kitu una miss, umisi saa hii. Eh? Ugeukie jirani mwingine mwambie wewe unaonekana bado unaotea 2018. Kama unatoka kule nimetoka unaweza mwambia time ajini inaisha. Blessed be the name of the Lord. Wow. Somebody says this, for us that are celebrating 2018 to the end, tumemuhepa shetani mitego yake. Ambia jirani yako, wewe umemuhepa kweli. Mitego yake. Hallelujah. Hallelujah. Bwana asifiwe. Praise the Lord. The Lord has been good, hasn't he? Amen. Amen. We've been told African songs, isn't it? Amen. Maretoni maige mohuro wanyo wanaria kunenene. Together, we'll go out and do it.
Bado, kaini chini kidogo. Bado, bado kidogo tu. Na ili tujitayarishe, ili tukisherekea, tutaendelea na neno, ebu tusome neno kidogo. Ama unataka kufanya fanya hivi kidogo kwa joto, imekuwa jingi. The book of Psalms 78, verse 23 and 24. The Bible says, yet he had commanded the clouds above and opened the doors of heaven. He rained down manna for the people to eat. He gave them the grain of heaven. Let's read it together, 23 and 24. Yet he had commanded, let's read together. Yet he had commanded the clouds above and opened the doors of heaven. He rained down manna on them to eat and given them all the bread of heaven. Hallelujah. Hallelujah. We'll be talking about open heaven. Tutakuwa tukizungumzia kuhusu bingu iliyo wazi. And I've entitled this how to position for an open heaven. Jinsi ya kujiandaa kwa sababu ya bingu iliyo wazi. Ndicho kichwa cha. How to position myself. Jinsi ya kujiweka sawia ama imara kwa sababu. For the open heaven. Kwa sababu ya bingu iliyo wazi. For over 400 years. Miaka 400 yote. Israel lived as slaves in Egypt. Wana wa Israeli waliishi kama watumwa kule Misri. But even at that point God was teaching them something. Lakini hata wakati ule Bwana alikuwa anawafunza jambo. But after 450 years. Lakini baada ya miaka 440. The Lord now wanted to teach them a way of life. Bwana alitaka kuwafundisha njia ya maisha. Blessed be the name of the Lord. Jina la Bwana litukuzwe. So Israel, basi Israeli, had to start living under heaven. Walipaswa kuanza kuishi chini ya bingu. When they were in Egypt, they were living as slaves. Walipokuwa kule Misri waliishi kama watumwa. But God wanted to take them so that they can be under heaven. Lakini Bwana alitaka kuwatoa ili waishi chini ya bingu. Blessed be the name of the Lord. Jina la Bwana litukuzwe. No wonder this verse is so powerful to us. Maneno ya kifungu hiki ni ya nguvu sana kwetu. Because it is the writer of Psalms who is talking about what happened in the book of Exodus. Kwa sababu mwandishi wa Zaburi anatuambia aliyotokea katika kitabu cha Kutoka. He God gave a command to the skies. Kwamba Mungu mwenyewe akatoa amri kwa bingu. And in 2019 we are saying may he God. Na tunasema katika mwaka wa 2019. Give a command to the skies and the heavens. Kwamba Mungu wa bingu akaamuru bingu na mawingu. So that we can walk in the openness of heaven. Ili tukatembea katika kufunguka kwa bingu. Blessed be the name of the Lord. Jina la Bwana litukuzwe. So give a command to the sky. Basi akatoa amri kwa bingu. I want to believe the skies are holding something for you. Nataka kuamini kwamba bingu imeshika the kitu kwa ajili yako. The skies are holding something for me. Nataka kuamini bingu imeshika kitu kwa. But I have no power to command it. Lakini sina uwezo wa kuamuru. My prayer is that God will command it. Ombi langu ni kwamba Mungu ataamuru. So that the sky can release out. Ili kwamba bingu itatuachilia. The blessing that belongs to me. Baraka ambayo ni yangu. Blessed be the name of the Lord. Jina la Bwana litukuzwe. You allow me to ask which one should I follow? This one or that one? Aha. That one. Tufuate iliyo mlejo. You know there is that one and that one. Now for you just look this way. Don't look at that one and that one.
kwenu mtazame hapa mbele. Blessed be the name of the Lord. Jina la Bwana litukuzwe. The Bible tells us that God opened heaven. Biblia inatuambia kwamba Mungu alifungua mbingu. To provide miraculous provision. Ili apeane katika njia ya kimungu. To the nation of Israel. Kwa taifa la Israeli. During the wilderness wandering. Wakati ule wa kuzunguka nyikani. And I have a prophetic word for you. Na nina neno la kinabii kwako. Even as we wander in Kenya 2019. Hata tutakapokuwa tukizunguka zunguka hapa nchini mwaka huu. The windows of heaven for you. Bwana atafungua madirisha. Because God's supernatural supply kwa sababu upeanaji wa kiungu of the needs of the children of Israel wa watoto wa Israeli did not stop there. Haukukomea pale. He is still working in our wilderness. Bado atenda kazi katika there is manna for us. Himu wetu. Blessed be the name of the Lord. Jina la Bwana litukuzwe. You know Israel's destiny. Unajua hatima ya wana Israeli. Was to live in Canaan. Ilikuwa wafike ama kutane Canaan. And continue a lifestyle of faith. Na waendelee na maisha ya imani. A lifestyle of dependent upon God. Maisha ambayo yanamtegemea Mungu wa mbingu atume mvua kutoka mbinguni. Blessed be the name of the Lord. Jina la Bwana litukuzwe. Deuteronomy 28 and verse 12. Kwa mambo ya nyakati. The Bible says the Lord will open the heavens. Na mstari wa 12 nasema kwamba Bwana atafungua the storehouse of his bounty. Atafungua gara lake la utele wake. To send rain on your land in season. Mvua katika ulimwengu wenu kwa majira yake. And to bless all the work of your hands. Na kubariki kazi za mikono yenu. You will lend to many nations. Mtakuwa wa kukopesha mataifa mengi. But you will borrow from none. Na hamtakopa kutoka kwa yeyote. Can't you say amen for that? Je, hamsemi amina kwa that is your portion. Kwa sababu hiyo ni sehemu yako. That God will open the heavens. Kwamba Bwana atafungua mbingu. The storehouse of the bounty of God. Ambayo ni ghala la utele. So that he can send rain in my land. Ili akatume mvua katika mahali yangu kwa majira. So that God can send rain. Ili anitumie mvua. In that which is mine. Kwa kile kilicho changu. In season. Kwa majira yake. Blessed be the name of the Lord. Jina la Bwana litukuzwe. In season. Kwa majira mawakati. So that he can bless all the work of my hand. Ili akabariki kazi zote za mikono yangu. The Lord will bless the labors of our hands. Bwana atabariki kazi za mikono yetu. But the promise is that he's going to open the heavens. Lakini ahadi ni kwamba atafungua. The storehouse of his bounty. Ambayo ni ghala la utele wake. And in his season. Na katika majira. He will bless the labors of my hands. Atabariki kazi za mikono yangu. You know we can keep on saying Lord bless the labors of my hands. Unajua tunaweza zidi kusema Bwana bariki kazi. But we have to align ourselves. Lakini lazima tujiambatanishe. To the promises and the purposes of God. Na ahadi na kusudi za Mungu. Hallelujah. Hallelujah. Everything that is recorded in the Bible. Kila kilicho nakiriwa katika Biblia. About the history of Israel. Kuhusu historia ya wana wa Israeli. It is for our benefit and for our instruction. Ya faida yetu na mashauri yetu. The nation of Israel had to learn. Na taifa la Israeli lilipaswa kujifunza. How to live by the provision of an open heaven. Jinsi ya kuishi katika upeanaji wa mbingu iliyo wazi. The children of Israel had to learn wana wa Israeli ilipaswa wajifunze how to walk under the open heaven jinsi ya kutembea chini ya mbingu iliyo and get they receive blessings from God na wapokee baraka kutoka kwa Mungu and if they did learn na kama walipaswa waliweza kujifunza jinsi vile tunaweza jifunza we can also learn from them vile vile tunaweza jifunza we can also learn from God tunaweza jifunza kutoka kwa Mungu to wait for him kuweza kumngoja in the open heaven katika mbingu iliyo wazi and there are some principles that we can learn from Israel's na, history kuna mambo tunaweza jifunza katika historia how to position ourselves jinsi ya kujitenga for an open heaven kwa ajili ya mbingu iliyo wazi tell your neighbor we can position ourselves tunaweza jiweka kwa ajili for an open heaven kwa mbingu iliyo wazi tell the other one leave that one appears like they don't have a lot of faith in look at the other one tell them you know what mwambie wajua we have to position ourselves tunapaswa tujiweke for an open heaven kwa ajili ya mbingu iliyo wazi give them high five if you think they believe what you're saying mpe salamu za tano kama unaamini and you also need to tell them na pia unapaswa the person you are seeing today mtu unayemuona leo of 2019 mwaka mwisho wa mwaka 2019 will be a different person atakuwa mtu tofauti after having walked baada ya kuwa ametembea chini ya mbingu iliyo wazi hallelujah hallelujah blessed be the name of the Lord jina la Bwana litukuzwe you know I'm so excited I tell you najua nasisimka na kuambia when I was little
I did not believe I would get 50 years. I got it. And I put it behind. I thought 60 will be like, I don't know. I got it. I put it behind. I have climbed a few stairs in the 60s. Nimepanda ngazi kadhaa katika miaka ya 60. Hallelujah. Hallelujah. I still believe bado naamini that God has a wonderful plan for me. Kwamba Bwana ana mpango kwa ajili yangu. Now some of you don't know the story. Baadhi yenu hamjui hadithi. When I was in high school, nilipokuwa katika shule ya upili, mimi ndevu zangu hazikuanza pale, zinaanzaga za wale wengine. Zilianza huku kwa mitaro. And I knew why. Because when I was a little baby, I was hardly 3 months. And Shosho was holding me in Thika. That had another dagiri. You know dagiri? Dagiri is that jiko that you put makaa in. Mm-hmm. And my Shosho slept. Shosho yangu akalala. So I dangled myself the dagiri. So when he woke up from the sleep, he found me dingling out of the dagiri. The devil missed me then. And I know that there are some people here who have also a testimony of what God has done for them. Blessed be the name of the Lord. And therefore we can rejoice in that God of our salvation, knowing that I can walk in the open heaven regardless of what has happened in the past. Tell your neighbor, you don't know and you don't want to know where I am coming from. You don't even want to know the school I went to. You have no idea the marks I got in high school. But one thing I know, when God opens the heaven, my life will never be the same again. Whoa! Hallelujah, my life. Tell your neighbor, I'm telling you about my life. I think the best thing, why don't you stand and let them look? Tell them, neighbor, please, tafadhali, I want to give you an opportunity to look at me. Unitazame.
Yes. Hallelujah. Let's give the Lord real praise in the house again. Let's look at how to position ourselves for an open heaven. Our theme for this year, for those that are visitors, is open heaven. And I've entitled what I'm sharing with you, positioning ourselves, how to position ourselves for an open heaven. Number one, you have to understand the heart of the Father. I have a Father, do you? Then we have to understand the heart of a Father. A story is told of this father that had gone with his child to work. And then he told the child to wait on the stairs. And the boy waited for the father's at the stairs. And the father went to work and became busy. Then finished work, he walked through another door and went home. And when they were sitting around the dinner table, the father remembered where he left his son. The son was still waiting for daddy at the stairs. So when the father went back and it was getting dark, the boy was still there. And the boy told the father this way, I knew you will come for me. Now that is knowing the heart of a father. Instead of complaining, you know the heart of the father, you can wait for the father because you know his heart. He is not looking for dependent servants. The father is looking for a relationship. For those of this church, the Lord is seeking for sons and daughters. Sons and daughters for his kingdom. In Hosea 11 verse 1 and a portion of verse number 4. When Israel was a child, I loved him. And out of Egypt,
I called my son. Na kutoka Misri nikaita mwanangu. I led them with the cords of human kindness. Nikawaongoza katika njia za mwanadamu. With the ties of love. Na katika kuwafungana. To them I was like one who lifts a little child to the cheek. Na kwa kuwapenda nikawa kama mwana. And I bent down to feed them. Na nikawa nainama kuwalisha. It is part of verse number 1 and verse number 4. Ni sehemu ya nambari 1. So when Israel was a child, hali ya mtoto, I loved him. Wakati Israel ilikuwa mtoto nilipenda. He lifted, you know, I don't know whether you know all fathers. Sijui kama unafahamu baba wote. Including you, if you are a father. Wewe ukiwemo kama wewe ni baba. Even though maybe you have changed, you're not a that good father. Hata kama umebadilika wewe si yule baba. When you got your first child, ulipompata mtoto wako wa kwanza, you long to get home. Ulitazamia kufika nyumbani. And lift your child. Na umuinue mtoto. And misbehave a little. Na throw him up. And you know it is dangerous. Na unajua ni hatari. And what would the child do? Na mtoto angefanya nini? The child would enjoy. Mtoto angefurahi. Because the child knows the father cannot cause the child to fall down. Kwa sababu mtoto anafahamu baba hawezi mwachilia mtoto. The same thing, God loved Israel so much. Kile vile vile Mungu alipenda Israeli sana. And he lifted him. Na akamuinua juu. And he bent down to feed them. Na akainama kumlisha. The manna. Na mana, or the rain. Ama mvua, that one, if you want to follow what God is doing, ukitaka kufuatilia ambayo Mungu anafanya, you must pick it as a revelation, not a provision. Lazima uipate kama ufunuo, sio upeanaji. God was revealing something to the children of Israel. Bwana alikuwa anadhihirisha kitu. That I am God the provider. Kwamba mimi ni Mungu mpenaji. So manna is not just a provision. Basi manna si. It is a revelation. Ni ufunuo. It is a revelation. Ni ufunuo. About a provider. Kuhusu mpeanaji. About a loving father. Kuhusu baba apendaye. Blessed be the name of the Lord. Jina la Bwana litukuzwe. So for me to walk in an open heaven, ili basi nitembee katika mbingu iliyo wazi, I must understand. Ni lazima nielewe. The heart of my father. Moyo wa baba yangu. I have a father. Nina baba. He calls me his own. Ananiita wake. He knows by my name. Ananifahamu kwa jina. He sees each tear that falls. Anaona kila chozi. I have a father. Ninaye baba. You have such a father. Yeah, unaye baba kama yule. So that the manna in Israel, ili mana for the children of Israel, ama kwa wana wa Israeli, can give you a revelation. Itakupa ufunuo. Instead of seeing the manna as provision, utaona maana ya upeanaji. You see the provider. Utamuona mpenaji. A loving father. A baba atupendaye. So if you want an open heaven, basi ukitaka mbingu iliyo wazi, know the heart of the father. Basi fahamu moyo wa baba. He will never leave you. Hata kuacha. Neither will he forsake you. Wala hata kupungukia. Blessed be the name of the Lord. Jina la Bwana. Secondly, ya pili, intimacy and obedience. Aha, ule undani na utiifu. The nation of Israel, taifa la Israeli, was in the right place, lilikuwa mahali palipo at the right time, wakati uliofaa, for a miracle. Kwa ajili ya muujiza. Let me say this again. Hebu nirejelee. The children of Israel, wana wa Israeli, or the nation of Israel, ama taifa la was Israeli, in the right place, lilikuwa mahali palipo sahihi, at the right time, wakati uliofaa, for a miracle. Kwa muujiza. And I want to prophesy to some of you, na ningetaka kutabiria baadhi, God is going to make you, kwamba Bwana in the right place at the right time for a miracle. Because for your miracle to happen, you have to be at the right place. You have to be at the right time so that God can do the miracle for you. Blessed be the name of the Lord. Hallelujah. Hallelujah. And the reason that Israel was positioned for a heavenly miracle, or the provision, was because of one man. Moses had an intimate relationship with God. Musa alikuwa na matembezi ya ndani na utiifu na uhusiano na Mungu. Open heaven. Basi mbingu iliyo wazi. It is not magic. Aha, sio miujiza. It is intimacy and obedience. Ni ule uhusiano wa ndani. So that as I obey the Lord, wakati ninapomtii, I will find myself, nitajipata position, nikiwa nimejiandaa, for heaven to open for me, kwa mbingu kufunguka kwa in the right place, kwa wakati ufaa, at the right time, na wakati ufaa, for a miracle. Kwa ajili ya Mungu. Having heard God's voice, baada ya kusikia sauti yake, Moses was able to lead Israel in obedience to him. Musa aliweza kuongoza wana Israeli katika utii. Moses later left written instructions.
So that the children of Israel could continue to live in obedience and reap the heavenly blessings. So what are we saying? There is an open heaven, fine. But it is going to open even wider. If you are intimate with the Father, it is the starting point in your life. Because it is a starting point for a miracle of our provision. Are you seeking provision? Are you seeking God to do something for you? Then it must end obedience. When we hear him speak to us and we move out in faith upon his instructions, then we'll be in the right place, then we'll be at the right time for the miracle of supernatural supply to happen. Blessed be the name of the Lord. Are you following what I'm saying? There is an open heaven. Oh, bless the name of the Lord. Why? Because he's the one who has commanded. And what is he going to do? He's going to provide for us provision so that we can know the provider. The provider is not the employer who has employed you. The provider is God. The provider is God. The provider is God. Or maybe you have forgotten the story I gave you one time. This lady is praying and she's a Pentecostal lady praying. So she was screaming in her house. God, I need food. I am hungry. Oh, give me food. I've not eaten for the last 3-4 days. And the neighbor was an atheist. Some people believe in the devil and his acts. He said, today I will teach her a lesson. He went and bought a lot of food and brought her at the door and rang the bell and hid at a flower bush. So the woman got out. She saw the food. She knelt down and thanked God. God of heaven for the provision. Then the neighbor stood out. That was not God. It is me. And I don't believe in that God. And that lady said, No. I believe in God so much that he can use even the devil to provide for me. I'm saying your enemies can provide for you. But what we need is it must with the Lord. It must be the Lord. Number three. For an open heaven, change your source. Tell your neighbor, change your source. In other words, move from self-effort to dependency upon God. These guys were not slaves. But when they were slaves, when going home, they would carry some cucumbers. But this time, they were not planting anything. They were depending on God fully. Having moved out in faith, Israel had no source of supply other than God. And God spoke to them, saying, in the book of Deuteronomy, the land you are entering to take over is not like the land of Egypt, from which you come, where you planted your seed and irrigated it by food as in a vegetable garden. I'm looking at Deuteronomy 11, verse 10 to 11 and 13 and 14. I saw some of you are wondering, where is that Deuteronomy? Don't look for it. Where you planted your seed and irrigated it by food as a vegetable garden, but the land you are crossing to Jordan to take possession of is a land of mountains and valleys that drinks rain from heaven. So, if you faithfully
obey, hear that. So, if you faithfully obey the commands I'm giving you today, to love the Lord your God and to serve Him with all your heart and with all your soul, then I will send rain on your land in its season. Here God is comparing the resources of Egypt with that of Canaan. He says, the source of Egypt's water is from Cherengani Hill. Now some of you have no clue where the Nile gets its water from. It's from River Sondu. Ni kutoka mto wa Sondu. It is from River Zoia. You know Zoia? Ni kutoka mto Zoia. Which sometimes passes on courses. Ambao unavunja kando zake. Therefore, he tells them, he is comparing, he says, the source of Egypt's life basi anawaambia is River Nile. Chemichemi ya maisha ya Misri. It was of course predictable and safe. Ni kama ilikuwa inafahamika. It was sufficient. Kwamba ilikuwa inatosha. But hear this. Lakini sikia haya. It had a limited means of supply. Ilikuwa na upungufu wa upeanaji kwa sababu. If people in Transnoia. Kama watu eneo la Transnoia. They messed the river. Wa haribu mto. If the Nandis kama wanandi played with the Sondu, walichezea Sondu, then the Nile will dry up. Basi mto Nile utakauka. Then there will have no rain. Basi hakukuge. That's what God is telling the children of Israel. Hivyo Mungu anawaambia wana wa Israeli. So the Nile's water could be accessed by man's powered irrigation. Basi mto wa Nile ungefikiwa na nguvu za mwanadamu. And when there was flood in the Nile, irrigation would take place naturally. Na kufurika ukuweza kunyunyiza kungefanyika. But during the remainder of the year, it was hard manual labor and they were pumping by foot. Hakukuwa na pump ya stima. Na wakati wa kiangazi walikuwa wanafanya kazi. Wanaume wanakaa pale mabusu wanapiga maji, wanapiga maji, kitu kinazunguka kikitoa maji. Yaani ni kazi ngumu. But in Canaan, he tells them. Lakini Canaan yenyewe. The countryside was primarily irrigated by rainfall. Lakini inchi ile ilikuwa yanyunyizwa na Mungu mwenyewe. Dependent upon those rains coming in their due season. Aha, wakitegemea zile mvua zikija kwa wakati ama majira yake. I hope you are following where I'm going. Natumaini mnafuata ninapoenda. The picture is of an entire nation. Unaonyesha taifa nzima. Dependent upon the rain. Likimtegemea mvua. Even their yearly calendar revolved around the season and the crops. Kalenda zao zilitegemea kuhusu majira yale na mazao yao. Which revolved around the rains coming in their due season. Ambayo ilitegemea mvua kuja kwa majira yake. And God made it clear that He was the source of the rain and that He could pour it out and not withhold it at all. Yeye ndiye chemichemi za mvua na angeinyunyiza ama kuachilia, akasema. Serve me with gladness and obedience. Mnitifuate ama mnitutumikie kwa furaha. And I will send the rain. Na nitatuma mvua. Turn away from me. Mugeuke kando ama kutoka kwangu. And you will remove yourself from that open heaven. Na utajiondoa kutoka bingu iliyo wazi. Because you and I were meant to do this together. Kwa sababu mimi nawe tulipaswa kufanya hii pamoja. You were never meant to be alone. Haukupaswa kuwa peke yako. If you read Deuteronomy 28, that is what the writer is trying to say. You cannot do it alone. Kumbukumbu 20 inakwambia kwamba hauwezi kufanya peke yako. Remember we said it is a relationship. Na ndiposa tunasema ni uhusiano. So for heaven to open up. Ili basi bingu ifungue. I have to change. Ni lazima nibadili. My dependence. Aha, kutegemea kwangu. I have to change myself. Ni lazima nijibadilishe. From myself. Kutoka chemichemi ama chanzo cha. And think about God. Na niweze kumfikiria Mungu. And His seasons. Na majira yake. Blessed be the name of the Lord. Jina la Bwana litukuzwe. Now tell your neighbor there are seasons. Nimwambie jirani kuna majira. There are seasons. Kuna majira ama there nyakati. There are seasons. Kuna majira na some nyakati. Some seasons are cold and other places are hot. Nyakati nyingine kuna majira ya baridi na mengine ya joto. We went to somewhere we were visiting. Unajua tulienda mahali tulipokuwa tutembea. And they have one weather. Na hali ya anga yao ni moja. Either hot iwe ni joto or
ama baridi. Hawagoji mvua. Inanyeshaga lakini hawagoji. Yao siko ni joto. Ngira. So they call it hot summer. Naita wakati wa jua. Or cold summer. Ama ile ya baridi. But season. Lakini majira. So God is telling the children of Israel. Mungu anawaambia wana wa Israeli. If you come to me, I operate in season. Kama mtakuja kwangu, mimi hufanya kazi kwa. And I pray that you can understand that God works in season. Na naomba ufahamu yale kwamba Bwana hufanya kazi kwa majira. Sometimes you are there, sometimes you are down there, sometimes there is this. Wakati kuna juu. Sometimes you are down in the valley, sometimes you are coming out of it. Wakati mwingine unatoka. There are seasons. Kuna majira. Blessed be the name of the Lord. But he says he'll never leave me nor forsake me. Lakini ameahidi kwamba hatakuacha wala kukuacha. Because you and I were meant to do this together. Kwa kuwa ilitakiwa number four, we become co-laborers with God. Na nambari ya nne tunakuwa watenda kazi. I'm going to position myself for an open heaven. Nitajiandaa kwa sababu ya mbingu. I'm going to co-labor with God. Nitakuwa mtenda kazi pamoja. The life of faith is of partnership. Maisha ya imani ni it is to co-labor together with God. Ni ile ya kutenda kazi pamoja na Mungu. Even though God sent manna, hata ingawa Mungu atatuma manna, the people of Israel had to collect it. Wana wa Israeli ilibidi watwae ama wachukue kiasi. Are you hearing what I'm saying? Ni mnasikia ninayosema. There will be manna, fine. Ndio kutakuwa na manna. But you have to go to collect it. Lakini watu ilibidi waokote. It's like, well, there is work for me to do. Kuna kazi kwangu kufanya. But I have to go and do it. Lakini lazima niende nifanye. God, I'm looking for a job. Mungu natafuta kazi. You will look for it in your house, but I'm sure and I can tell you for sure there is no job in your house. Utaitafuta kwako nyumbani. Lakini ukweli. Very frustrating. Hamna utajishangaza mwenyewe. But you walk out. Lakini ondoka utoke. I don't know about your days, you young people. Sijui siku zenu vijana. In our days, siku zetu, we used to report at the labor office. Tulienda katika ofisi ya uajiri. Every morning. Kila asubuhi. Labor office. Ofisi ya uajiri. Because the employers would come there. Kwa sababu uajiri wangekuja. And we say, all the electricians that are here, lift up your hands, come with your papers. Watu wanafanya kazi ya stima, inueni mkono. And all the electricians follow that muhindi. That day at least kuna job. Wangepatiwa kazi ya stima. Now for us that had no training at all. Kwa wale ambao hawakuwa na hatukuwa na mafunzo. We went to East Africa Industries. Tulienda katika kituo cha East Africa Industries. We went to Coca-Cola bottlers. Tulienda katika Coca-Cola. The business was unachukua sanduku unatupia. Yani kazi ilikuwa inatupwa mwingine anashika pap na anatupa mwingine anashika pap inachukua tu inapakiwa kwa kiano kwa lori gari inaenda. You know, tunaenda pale kutafuta kibarua. Hakuna kazi, hakuna kijana mmoja aliniambia. Mungu wangu ni wa ajabu. Kama ni wa pasta. Mimi nilimuomba jana akaleta kazi kwa nyumba. Hamna. The children of Israel, anyone who behaved like that, wana wa Israeli, kila aliyefanya vile hakula chakula. Yet the food was there. Lakini chakula kilikuwa. I'm going to co-labor with God. Nitakuwa mtenda kazi kwa Mungu. Because he will provide for me. Kwa sababu atakuwa kwa ajili. Nitaondoka nitwae. Blessed be the name of the Lord. Jina la Bwana litukuzwe. In Numbers 11:7-9 you can read it at your own time. Katika Hesabu 11:7-9. So even though God sent the rain upon the land of Canaan. Kama Bwana alituma mvua katika nchi ya Kanaani. The people still had to labor and till the ground. Watu ilibidi wafanye kazi na walime. The open heaven. Bingu iliyo wazi. Simply says I'm going to use my hand. Ninawalisha nitaenda kutumia mikono. God will bless the labor of my hands. Na Mungu ataenda kubariki kazi za mikono yangu. Blessed be the name of the Lord. Jina la Bwana litukuzwe. Hallelujah. Hallelujah. Likewise. Vile vile. In order for you to position for God's provision for our lives. Ili ujiandae kwa sababu ya ukanaji wa Mungu. We still need to work hard. Itabidi tufanye kazi kwa bidii. To follow biblical principles. Kufuata sheria kanuni za Biblia. And to exercise wisdom as well as faith. Na kutendeza kazi hekima na imani. Partner with God. Ni lazima tuhusishe Mungu. Mwambie jirani. Partner with God. Hebu muhusishe. Do something. Awe mshirika wako. Do something. Fanya kitu. Do something. Fanya kitu. Hallelujah. Fanya kitu. Hakuna kazi kabisa. Hakuna. Fanya kitu. Fanya kitu. Usichague kazi. Fanya kitu.
I have seen some young men come to work here. Nimeona vijana wakija kufanya kazi hapa. And they are in the university. Na wako katika vyuo. They come clean the church. Wanakuja, wanaosha kanisa, wanaegeza ama wanaweka kile wanachopata na wanaendelea. And it doesn't say everywhere he goes that, well, we're going to unaosha na church. It's not written anywhere. Haijaandikwa popote. Kuna ni mwoshaji wa. Imeandikwa washing the church. Kuna shilingi. Elfu moja zini elfu moja. Haijaandikwa kule ulitoa. Sasa wacha kuringa. Yesterday I bought a newspaper. Jana nilinunua gazeti. And the guy who sold me the newspaper, he's the one who had given me that 100. But he forgot. Aliyeniuzia ndiye aliyekuwa amenipa shilingi ile 100 lakini akasahau. Kuna pesa unaweza pewa unaokuwa unaweza patuka. Sindio? Kile ulikuwa kanoti unaona ukiweka mfuko ukuzaguza hivi katapasuka. So siku kuzaguza nilipata kwa gazeti. Nikajua siku ingine nitaenda kununua gazeti. So jana nikampatia. The comment he made was very interesting. Na aliyosema. Anautika uleza hakura hai. I never said you anything. Not I never even day. Told him, by the way, you siku are the one who had given it to Kwamba, me. Where ndiye ulienipa? The Lord will bless me. Bwana atanibariki. But he will bless the labors of mine. Lakini atabariki kazi I na will be faithful. Itakuwa mwaminifu. That God will bless the labors of mine. Ili Bwana abariki kazi za mikono yangu. Hallelujah. So if you are a household, do like you know. Kama, I normally say, mimi kama ni wewe, hiyo kinyumba nimepewa. Nitakiosha kinang'ara. Na nikikiosha nasema, hata yangu itakuwa kama. Saa shida ni kuficha uchafu chini ya viti. Sasa wakati wageni wamekuja ndio wanaangalia wanaona kuna unajua kuna kokoroti na kokoroti hawana adabu. Anatokezea upande huo anakuja. Na saa hiyo ni wakati wageni wamekaa wanakunywa chai. Alafu mwenye nyumba anaangalia tu. Hataki kuangalia kokoroti. Naye mgeni anasema, "Hey, hapa kumepita kokoroti kubwa." Na mimi hivi by you, I'll make it. How you said well. If I'm renting a house, kama nakodisha, I will not break the doors and windows. Aha, sitavunja milango na madirisha. I will be saying mine. Utasema yangu. Haiwezi anguka kio hata moja. Unafuka polepole. Sikugongesha mlango. Pum. Kwa sababu ukifanya hivyo na yako, ile unapanda ndicho utakachovuna. So in order to position myself for God's provision in my life, ili kujiandaa basi, I need to work hard. Kwa upendaji wa Mungu, to follow biblical principles, ufuate kanuni za exercise wisdom as well as na utendeze kazi hekima. Number five, ya tano, how to position myself for an open heaven, jinsi ya kujiandaa kwa sababu ya mbingu iliyo wazi, it is to choose the life of faith. That I think here is where ni kuchagua maisha ya imani. I will not dwell with it long, but there are some things that I think here. If you understand this part, aha, sita kaa sana hapa, lakini kuna vitu open heaven will be fantastic. Kielewa hapa, mwaka huu utakuwa tofauti. It is not easy to live a life of faith. Si rahisi kuishi maisha ya imani. Life of faith is not easy to live. Maisha ya imani sio rahisi, especially in this country of ours. Na haswa katika taifa hili, with the corruption that is all over, na ufisadi ulio kila mahali, with the tribalism that is all over, na ukabila ulio kila mahali, with the, what do you call this thing, hii ni maringo ama inaitwa nini kingine, inasaulika na jina inatumika sana, impunity. Kule fanya mambo kama hakuna mtu mwingine. Yani ni kama unamuuliza utadu. Yani there is a lot of impurity in this guy. Kuna hali hiyo ya so impunity. So living a Christian faith is not easy. Basi kuishi maisha ya Kristo. Songa kaa huko nyuma, kwani unakaa vibaya, kwani hii gari ni ya. Na hujasema kitu. Leo kuna mahali nilikuwa nimesimama na my son. Tumesimama hivi kumkaja askari. Anapiga nduru, anapiga kelele. Wacheni kupiga kelele hapa. Na sisi tumekaa na maisani. Sasa anaulizwa na maisani, ni nani anapiga kelele? Actually akaaibika. Tuko tunaongea. You remember what I told you on Sunday? Nakumbuka niliwaambia. This is the only place
Hapa ni mahali pa pekee. That a policeman when arresting another. Kwamba anapokuwa na scream at you, intimidate you, kelele akudunishe. Sipo kwa somo na Watanzania kwa. Mhm. Pole kwa safari. Mhm. Naomba nikushike. Hapa kwetu is the other way round. So there we were. Pale tuko. And actually my son was saying, kwani wanapiga kelele na fikiria wapo upande ule mwingine. Tukwa tunapiga kelele. Waiting. We're waiting for someone. Tunagoja mtu. So it is not easy to live a life of faith. Sio rahisi kuishi maisha. It is not easy to trust God for his supply. Sio rahisi kumtumainia Mungu. When he instructs you to step out in obedience. Anapokupa mashauri ya utoke kwa utii kwa sababu. Faith. Na imani. Also fail. Na pia inaweza tafsiriwa kama kuhatarisha. So the other spelling of faith. Maelezo mengine ya imani is risk. Ni kuhatarisha. Anybody who has faith. Kila aliye na imani ni anahatarisha ama anachukua mambo ambayo anahatarisha. That we will go to heaven was a risk, wasn't it? Kwamba utaenda binguni ilikuwa unahatarisha maisha yako. People thought sasa ukiokoka utaoa nani? Na utaozwa na nani? Utazikwa na nani? And the things that they think you should, you know, very petty mambo wanaofikiria. But the truth of the matter is faith is risk taking. Ya imani ni kama kuhatarisha jambo. Because when God says he will do it, you stand up and say, "Yes, Lord, you will do it." Asemapo atafanya, unasimama na kusema ndio. When God says I can serve you, you stand up and say, "Sure, you can serve me." Mungu akisema atakupa, unasimama na kusema ndio. When he says I can deliver you, you say, "Yes, sir, I know you can deliver me." When everybody else, wakati kila mtu mwingine, is wondering, anashangaa, "Did you hear God well?" Je, ulisikia Mungu vizuri? I know some people have been asked by their friends. Najua baadhi ya watu wameuliza na marafiki hizo. Wewe unakuwa manoki sana. Umemsikia Mungu vizuri? Ndio amesema uende wapi? Ukafanye nini? Huko utasurvive. Can't we even tell you why you cannot survive there? Tunakwambia hata jinsi utafaulu pale. We have all the ideas of why you cannot make it. Na tuna ufahamu kote jinsi hautaweza kufaulu. Lakini Mungu akikutuma mahali atakutuma na upeanaji. But it is risk. Lakini ni kuhatarisha. People will be calling you back. Kwa sababu watu watakuwa na kuita urejeo. Na nitaelezea tukiendelea. It is amazing thing that having left a life of slavery. Ni ya kupendeza kwamba baada ya kutoka maisha ya utumwa, many Israelites still craved for the provisions that were needed. Wanaisraeli wengi walitamani mambo ya upeanaji uliokuwa pale Misri. So when the Israelites said, "Let us choose a leader and go back to Egypt," in Numbers 14, verse 1. Waliposema kwamba tumchague kiongozi turudi pale Misri katika Hesabu. Hivi ndivyo walikuwa wanasema. We want safety. Tunataka usalama. We want predictability. Tunataka kitu tunaweza kifahamu kimbele. We want to do things our own way. Tunataka kufanya mambo kwa njia yetu. We want to do things in our own strength. Tunataka kufanya mambo kwa nguvu zetu. We want to be self-sufficient. Tunataka watu kujitosheresha. That's what they were saying. Hivyo ndivyo walikuwa wanasema. Because the other one was by faith. Kwa sababu nyingineyo ilikuwa following Moses. Na kufuata Musa. And Moses was following God. Na Musa alimfuata Mungu. Mshada na mtoto na unaenda Mombasa na umebeba na gari yako. Mkifika hapa tu at river na kuuliza, "Daddy, tumefika?" Waambiwa bado. Chanzo ni ya Machakos, tumefika bado. Akifika salama analala. Unaenda tu unaenda tu kibwezi anaamka. "Daddy, tumefika." Kwani ni mbali namna gani? Unafika Butiko. Nyote mnaamka tafika sio bali sana, lakini ndio unisema sio bali na tumeenda sana. You know, for a child, hiyo masaa manne mpaka kutitu umeenda sana, dunia yake imeisha. Ndio mnaanza kufika Mariakani. Unaitwa Mariakani, analala tena na akiamka tena, kwa sababu ataamka mazera bado, atauliza, "Hatujafika bado?"
wa Israeli. When following Moses, wakimfuata Musa, that is what was happening. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. They did not know where they were going to sleep. Hawakujua walale wapi. They did not know when they will sleep. Hawakujua watalala wapi. Because Moses was looking at God. Kwa sababu Musa alikuwa anamtazama. And as long as there were movement in the sky. Na mradi kulikuwa na kuendelea kwa mbingu. If there was a cloud in the sky, kama kulikuwa na wingu it meant he has to still keep on moving. Ilimaanisha kwamba itazidi wazidi kwenda hadi itakaposimama. Or if the pillar of fire stopped, ama kile but if the pillar of fire was still going, lakini kama ule mnara wa moto ulikuwa unaendelea, give them light. Ina bado ilikuwa inawapa mwangaza. They did not know where they were going. Na hawakujua waende wapi. Don't you think they were right? These people to complain. Na wakawa wanalalamika. Ulituambia tutafika bado hatujafika. Kwanza jani nyingi hapa. Tunataka nyama. Nyama. Tunataka nyama. You know, na mkate, na cucumber. But unatupeleka wapi? Chukweni mawe tumchape huyu jamaa. The one time they all the one that was stoned, isn't it? Wakati mmoja walitaka kumpiga mawe. It is because they got even to a place they say, no, we need a God who can be our defense. Wakataka Mungu atakayewalinda. And the God they were making for their defense. Na Mungu aliyemfanya akawa ni ndama. Are you getting the point? Je, unaelewa? So sometimes when you are saying you want safety, basi wakati unaposema unataka usalama, you want to predict your future, unataka kufahamu usoni wako, it will take you to people that do predictions, itakupeleka kwa watu watakao kutabiri ama kukuambia, watu watakao kwa Jimmy, watakwambia Jimmy, you see this one passing by here, unaona mchoro huu mkononi kiganjani mwako, there is someone, kunaye mtu 6 months from today, you see this one is like 6, unaona ile kaa 6 months from today, miezi 6 kutoka leo, there is somebody who cross over here, kuna mtu atakayevuka hadi hapa, and I can see itakuwa baya, but we can pray, lakini tunaweza omba tuondoe hiyo 6. Na Yoshua anaweza ondoa 6, isipokuwa alikwambia iko wewe ulikuwa umeiona. Mimi sioni 6 hapo, lakini akiangalia naona 6:11, naona 12. So when you don't want to depend on God, basi wakati hautaki kutegemea, when you want to predict where you're going, unataka kufahamu, you will go to people that can predict, utawaendea watakao kuambia yatakao kuwa. If we want to be on an open heaven, ukitaka kuwa chini ya mbingu iliyo wazi, we have to be ready to be led by God, ni lazima uwe tayari kuongozwa na Mungu. We will choose the life of faith, utaamua ama utachagua maisha ya imani. We don't want to do things our own way, hatutafanya mambo kwa njia zetu. We want to depend on God, tunataka kumtegemea Mungu. What they were saying, wali kuwa wasema, we don't want your God, hatutaki Mungu wetu, and we don't want you, na hatukutaki. We will choose our leader, tutamchagua kiongozi wetu, to take us back to Egypt, atakaye tupeleka kule Misri. Kweli kabisa, hata kama hakuna mbinguni, tunaweza kurudi kunywa pombe. Yaani mimi najiambia, I know there could be somebody who has come to church today, inawezekana kuna mtu amekuja umepiga zako 3-5 na sina ubaya ni kusema tu, kama hata hakuna mbingu uwe hakuna mbingu, ningeokoka tu niwe tu niokoke nikae hivi. Are you getting the point? Mnaelewa? That if today they said there is no heaven, Jimmy, you have been telling us heaven, there is no heaven, I'll still behave the way I will not smoke, I will not drink, I will not be immoral, na sitakuwa, because I know what kind of life I have lived, kwa sababu ninajua maisha ambayo naishi, maisha poa, maisha poa, sina watoto kila mahali. Yani ukienda Bungoma unakuta kamoja kana pua yangu, ukienda Thika unakuta kengine kana masikio yangu. Are you hearing what I'm saying? Yeah, mnasikia ninayosema. The point is that we are going to depend on God and faith. Aha, jambo ni kwamba tutamtegemea. It's not easy. Na sio rahisi. But I'm going to follow Jesus. Lakini tutamfuata Yesu. Hallelujah. Hallelujah. I want to bring in maybe the last one. Nataka kukuletea alama ya mwisho. If you're going to position yourself for open heaven, kama utajiandaa kwa sababu ya mbingu hiyo, learn to celebrate God's provision. Ni takuwa usherehekee upeanaji wake Mungu. Learn to celebrate. Aha, jifunze kusherehekea. Celebrate. Ah, sherehekea. And God gave the children of Israel a lot of celebration. Na Bwana akawapa wana Israeli sherehe. He gave them feasts and celebrations. Akapa nyakati za kula na and kuweza kusherehekea. And they were all spread in all seasons. Na zikawa siko kwa kila majira. So that they could celebrate and give God praise.
waweze kusherehekea na wampe Mungu sifa. And like Israel we need to mark the moment. Na kama Israel tunahitaji tutambue nyakati zile na tusherehekee. And remember God supplies for our lives. Na tuweze kukumbuka upeanaji wa we Mungu kwa shani wetu. Supply for our family. Tukumbuke upeanaji wa Mungu kwa familia God zetu. Supply for our church. Tushukuru kwa sababu ya upeanaji wa kanisa. Supply for our ministry. Tushukuru kwa sababu ya upeanaji wa huduma. God supply for our community. Tushukuru kwa upeanaji katika jamii tulizo. Even when we don't understand. Hata wakati tuelewe. We celebrate the handshake. Bado tusherehekee kusalimiana. Kwani ukijua utafanya nini? Mhm. You know me is a friend I want. Go and talk to him. Utafanya nini? Utafika na hiyo amani kwa. Mhm. Atunaenda unaweza aenda Kisumu. Do you know last year when you were visiting our churches in this country? Tulipokuwa tunatembelea makanisa yetu. We could not go to Kisumu. Hatungeenda Kisumu. To meet our churches in Kisumu. Kukutana na makanisa yetu pale Kisumu. We asked the bishop there. Tulimuuliza askofu pale. The overseer there. Na msimamizi wa eneo. To our pastors there. Wahudumie wachungaji wetu. They were in Kisumu. Walikuwa Kisii. They wanted to go to Kisumu. Walitaka kwenda Kisumu. And they were told, no, don't try. Usikanyage. Sijaribu. Wachie wale watu wa huko wafanye hiyo. Kwa sababu katika enturaji yetu tulikuwa na wakikuyu kadhaa. Na wakale. Na mkale moja. Tukaambiwa huko. Na sasa je? Munaenda baka Busia chwa. Na ulizo na mtu. Ulize hiyo hali. Tuombe watu wengi wasalimiane. Si pasta usalimie huko hapo. Tuombe watu wengi wasalimiane. Yeah. Watu wengi wawe na usalama wa kusalimiana. Yaani tuwe na amani. Let there be peace. Kuwe na amani. Blessed be the name of the Lord. Jina la Bwana litukuzwe. So like the children of Israel, we need to mark every moment. Kama wana wa Israeli inahitaji tutambue. And today we are going to mark this day. Na leo tutatambua siku hii. We'll have holy communion and we'll have anointing. Tutakula meza ya Bwana na tutakuwa na upako. Because we want to celebrate. Kwa sababu tunataka kusherehekea. God who has given us 2018. Mungu ambaye ametupa mwaka 2018. And he has just ushered us. Na ametuingiza in 2019. Katika mwaka 2019. Ambao Mungu anaweza kufanya. No man can do. Hakuna mwanadamu. He is a faithful father. Yaani Mungu mwaminifu. We need to trust in him. Tunapaswa kumwamini. He has given us a privilege. Ametupa nafasi. As sons and daughters. Kama binti na wanawe. How to position ourselves on an open heaven. Jinsi ya kujiandaa kwa mbingu iliyo wazi. Blessed be the name of the Lord. Jina la Bwana litukuzwe. What do we need to do? Ambayo tunapaswa kufanya. We need to understand the heart of the Father. Tunapaswa kufahamu moyo wa Baba. So that we know the Father loves us. Ili tufahamu Baba atupenda. For us to position ourselves. Ili tujiandae. We need intimacy and obedience. Tunahitaji uhusiano wa karibu na utii. Blessed be the name of the Lord. Jina la Bwana litukuzwe. For us to position ourselves. Ili tujiandae. We have to change our thoughts. Ni lazima tubadilishe chanzo chetu. And move from self-effort to dependence upon God. Na tutoke katika bidii zetu tuende katika hali ya kumtegemea Mungu. Blessed be the name of the Lord. Jina la Bwana litukuzwe. We want to become collaborators with God. Tunataka kuwa watenda kazi pamoja. We want to do something even as the Lord does what he does. Tunataka kufanya kitu hata wakati Bwana anafanya kitu. For us to align ourselves with an open heaven. Ili tujiambatanishe na mbinguni. We are going to choose the life of faith. Tutachagua maisha ya imani. And we said faith is failed risk. Na tukasema kwamba maisha ya imani ni kuhatarisha. And we said for us to position ourselves. Na tukasema ili tujiandae. We have to celebrate God's provision. Ni lazima tusherehekee upeanaji wake Mungu. When you celebrate God. Unapomsherehekea Mungu. Even for that little thing that God has. Hata kwa kile kidogo ambacho amekupa. That little one. Kila kidogo. You give God an opportunity to give you something larger. Unampa Mungu nafasi ya kukupa kikubwa. When a few years ago miaka michache iliyopita, it should be 1977 kama mwaka wa 77, just a few years ago, no actually it's 1976 76 because I was born again. We visited some brothers na nilikuwa nimeokoka tukatembelea ndugu fulani. For us, we were young men and young women, and none of us had, we were not married. Number one, we were not married. Number two, we owned no houses. We Had,
number three, we had no children. Yeah, so our prayer life, our testimonies were low. Shuhuda zetu zilikuwa fupi. But they were very powerful. Lakini zenye nguvu. A testimony like this. Shuhuda kama huu. In the morning. Asubuhi. I'm praying to the Lord Almighty. Naomba Mungu mkuu. Gari ikitoka Isri, namba sita. Ikifika Pato. Niingie. Ni pale nitasimama huyo jamaa atokee pale Ngara. Na hiyo ni ushuhuda mkubwa. Natoa ushuhuda. Naambia watu. Praise God, praise God again. Spirit. What a miracle. I know some of you are laughing. It used to be a miracle for me. Ilikuwa mujiza kwangu. So he visited his family. Basi tukatembelea familia moja. And there were many brothers who had come. Na kulikuwa na wandugu wengi walikuwa. There were two that had wives. Kuna wawili walikuwa na wake. Actually one was an owner of a farm. Na moja alikuwa and the other one was a pastor. Na mwingine alikuwa muhusika wa. Lakini walikuwa marafiki. The time for testimony came. Wakati wa ushuhuda ukaja. We have never forgotten. Hatujawahi sahau. So our brother without mentioning his name. Ndugu yetu bila kumtaja. Had a big farm. Alikuwa na shamba. His testimony was this. Ushuhuda wake ukawa huu hivi. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Praise the Lord, brother. Bwana asifiwe wandugu. This week. Juma hili. The Lord gave us. Bwana alituma. A small car. Kagari kadogo. For my wife. Kamke wangu. For shopping. Ya kwenda dukani. Tukatazamana. Then when we went out, tulipotoka, to see the small car, kuona kagari kale kadogo, it was a Ford Continental. Ilikuwa Ford Continental. For you that know Ford Continental, kwani mnafahamu, it's not a small basket. Si kimfuko ama kifurushi cha kwenda sokoni. Ni gari kubwa. But then when we were going to say this, tulipokuwa tukienda tukasema, God, Mungu, kumwafanyia hiyo hao. Hata sisi, siku moja. Tasema, tuko na kagari kadogo, tuko nako pale hivi, kwa sababu tuna ingine kubwa. Unajua ukuwa na kubwa, unaweza kuwa na kadogo. Yeah. Lakini hao kadogo kanaweza kuwa ni kubwa ya mtu mwingi. For us to walk in open heaven. Ili kutembea katika bingu ilio. We are going to depend on God. Tutamtegemea Mungu. He will bless the labors of our hands. Atabariki kazi ya mikono yetu. And even more testimonies. Hata shuhuda hizo ndogo. Like getting a seat in a matatu. Kwa kama kupata kiti kwa matatu. We will bless the name of the Lord. Tutaribariki jina la Bwana. Even now, you know, unajua watu wengine hapa. Very kabisa. Amwelewe vile nasema. Can you imagine maingia gari? Na una pesa ya kulipa. Maombi unaomba. Mungu naomba. Tukifika mahali fulani. Akiangalia hivi aone kama ni wapasa. Alirudia kazi. Na kwa hii inafanyika. So, what do you do? Unakuwa na ushuhuda mkali sana. Ya upepo wa Mungu. Amen. Siku moja nimetoka Mombasa na kijana mwingine. Nikamwambia, tunaenda Thika ya basi. Kama nikwambia ni sasa tutaingia hapa. Ingia hapa Isri. Tuvuke hivi kwa Michael hapo. Twende huko kijana mbaya. Tupande tu. Tutokee huko. Tukatoka huko Jesus pale. Hapo sasa. Alafu akaniambia tukitokea. Tukitokea wewe uingie chini ya caravan. Uombe Mungu. Uombe. Uombe na mimi nisimame pale na nasimailia gari. Ikisimama. Uje tu. Kama utatoka nitaenda. Kwa hivyo alipoenda kuomba akaomba sana. Nikafanya hivi gari ikasimama nikaingia nikamwacha. Lakini naye alipotoka kule akafanya hivi yake ikasimama yake ikampeleka Dika town yangu ikaniweka huko kwa maana nasi baba. Ushuhuda, whatever God does, kile Bwana anachofanya, we position ourselves, tujiandae to give God thanks, tumpe Bwana shukrani. Are you hearing what I'm saying? Yeah, mnasikia ninayosema. Are there people in this church right now? Je, kuna watu hapa who have a testimony? Walio na ushuhuda. Uwe mdogo ama mkubwa. That is one way. Kwa sababu hiyo ni njia moja ya kujiandaa. Great miracle. Ya mjiza mkuu. Na bingu iliyo wazi. Blessed be the name of the Lord. Jina la Bwana. Now what you without being shy. Aha, ningetaka bila kuwa embarrassed. Mwambie jirani yako muujiza wako. Na akisema amenunua ndege asikutishe. Unajua mnaweza kaa na mtu anataka kutisha watu. Amen.
Akikwambia alihama isikutishe, hata wewe utahama. Kama umekaa na mtu aongee, mwambie aongee. Hata kukuja hapa sio muujiza. Kutoka kijiji kuja hapa na ulikuta accident kwa njia, sio muujiza. Hata kunywa chai na unasikia radha yake, huyo sio muujiza. Kuna watu hawasikii radha yake na unasikia radha yake. Chumvi, kuna watu hata akiweka chumvi ya jaze asikii, na wewe ukiweka kadogo unasikia. Hiyo ni kujiandaa. Small things. Vitu vidogo. But we thank God. Lakini tunashukuru Mungu. Hallelujah. Hallelujah. Positioning ourselves. Tukijiandaa. So let's all of us say together this way. Tuseme pamoja. Father. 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 I position myself. I position myself. For an open heaven. I know you. I know you. You are a good father. You are a good father. You will give me. You will give me that which is mine. That which is and mine. And nobody can stop me. I had forgotten something. Mm-hmm. It's good I did that. You know, ukikaa pale uwe rudi hapa tena. Kwa sababu utapatia mtu mwingine tena tamu itakuwa imeisha. Definition ya open heaven ni kwenda zao kwa sababu. Tafsiri ya bingu iliyo wazi. Kwa nimeona hata nikikwambia hivyo nitakwambia hii kama ukifika hii itakuwa itakosea. An open heaven is a state. Bingu iliyo wazi ni hali. Where there are no barriers. Ambapo hakuna hapana vizuizi. Between the earthly realm. Kati ya hali ya ulimwengu. Na ile utawala wa bingu. So when God says there is an open heaven. Wakati basi Mungu anasema kuna bingu iliyo wazi. For my healing. Kwa uponyaji wangu. For my provision. Kwa upeanaji wangu. For my family. Kwa familia yangu. It simply means there are no barriers between. Inamaanisha kwamba hakuna kizuizi ama pingamizi kati ya hapa na pale Mungu. The throne of God. And all the resources of heaven are open for me. Na kwamba rasilimali zote za bingu ziwazi kwa. And the sons and daughters of our heavenly Father. Na wana na mabinti wa baba wetu wa bingu. We can live in this constant awareness. Tunaweza ishi katika ufahamu huu. That nothing separates us from the love of God. Kwamba hakuna kinachotutenganisha na upendo wa Mungu. Nothing separates us from the love of God. Hakuna kinachotutenganisha na upendo wa Mungu. Blessed be the name of the Lord. Jina la Bwana litukuzwe. Hallelujah. Hallelujah. May the Lord give you an open heaven. Bwana akupe bingu iliyo wazi. May the Lord give you an open heaven. Bwana akupe bingu iliyo wazi mwaka huu. Hebu tembee katika utele wa upendo wake. Hebu Bwana kumbuke rehema juu yako. Hebu Bwana akuinue. As you even wait upon him. Hata mnapomngoja. To finish what he started in 20. Kumaliza alichoanza mwaka wa 2018. Jina la Bwana litukuzwe. Tusimame zote na tuinue mikono yetu. Hallelujah. Hallelujah. I want us to sing that song that says I have a father. Oh, I have a father. Wimbo ule unaosema kwamba ninaye baba. I want to give you a minute or two. Nitakupa dakika kama mbili. So that you can tell God. Ili umwambie Mungu. To forgive you the times that you have not aligned yourself. Akusamehe nyakati ambazo hujajiambatanisha. And when you have not appropriated the openness of the heavens. Na wakati hujatumia vyema ule kufunguka kwa bingu. Where you have not worked diligently with your hands. Mahali hujatenda kazi kwa bidii ya mikono yako. You can even tell him, Father. Hata kumwambia baba. Today, this year. Kumwambia leo mwaka huu. Mwaka huu 2019. Maisha yangu. Will never be the same again. Hayatakuwa sawa tena. I will walk in the open heaven. Nitatembea katika bingu. My prayer life open heaven. Maisha yangu katika bingu. My service to the Lord open heaven. Huduma yangu. There will be no barrier that will stop. Hakutakuwa na kizuizi. From serving the Lord. Kutokumtumikia Mungu. Ministering to his people. Na kuhudumia watu wake. Blessed be the name of the Lord. Jina la Bwana litukuzwe. We'll sing it and then we'll lift up our hands. Tutaimba kisha tuinue mikono. Hallelujah.